donge zima. Kwa sisi wachache tuliopata semina, tukirudi kule tutaeneza kwa watu wengi zaidi. Si ndio? Basi namshukuru sana mkufunzi kwa semina hii. Lakini pia nichukue nafasi kumshukuru sana sister mkuu wa shirika hili, ametufadhili sana. Hebu tumpongeze basi kwa makofi. Ametoa vitu vingi, wengine usafiri, chakula, chakula cha kiroho, na hatujui hata hawa wakufunzi amewapa kitu gani, tunajua. Lakini yeye yote ameyabeba. Namshukuru sana. Lakini pia niwashukuru watu wote wa Katoliki na wasio ambao tumefika kwa ajili ya kupata semina hiyo. Tukaifanyie kazi. Tusifu Yesu Kristo. Kristo tumaini. Basi nimtakie tu safari njema mwenzetu mkufunzi wetu, lakini pia niwatakie maisha mema na Mungu azidi kuwabariki masista wa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Bas, baada ya neno hilo la shukrani, tutasimama kwa pamoja, tutasali sala hiyo, tufundisha Bwana tukiwa tumeshikana mikono, ili aweze kutusamehe, lakini tuweze kurudi kwa amani.